Ni wiki mbili tu tangu kampeni za uchaguzi mkuu zilipoanza rasmi, na tayari joto lake limeanza kusikika. Wagombea wote wanane wanaowania nafasi ya kuongoza Uganda wanazunguka maeneo tofauti ya nchi, wakijaribu kuwashinikiza wapiga kura kuwachagua wao badala ya wapinzani wao. Rais Museveni, ambaye amekuwa madarakani tangu mwaka 1986, anakabiliwa na upinzani mkubwa mara hii, ukiwemo aliyekuwa waziri mkuu na mshirika wa karibu sana naye hadi mwaka uliopita pale walipokosana. Amama Mbabazi anasema ni wakati Museveni aachie wengine waendeleze Uganda. Mpinzani mwingine mkubwa ni hasimu wake kwa muda na aliyekuwa daktari wake binafsi, Dr. Kizza Besigye, ambaye anajaribu kwa mara ya nne kugombea urais. Wagombea wengine watano wamo Dr. Venantius Baryamureeba, aliyekuwa mkuu wa chuo kikuu cha Makerere kwa muda, Dr. Abedi Bwanika, ambaye anagombea kwa mara ya tatu, mwanajeshi mstaafu Major General Biraro Mabirizi, na mwanamke pekee katika joto hili, Maureen Faith Chalia. Vyombo vya habari vimekuwa muhimu katika juhudi hizi, iwe redio, televisheni na hata mitandao ya kijamii. Sasa tume ya uchaguzi inatumai kwamba vyombo hivi vitakuwa makini katika kazi hii. Tume ya Taifa ya Uchaguzi hadi sasa haijatoa taratibu za kufuatwa na vyombo vya habari wakati wa kampeni hizi za uchaguzi mkuu. Kazi imeachiwa vyombo vya habari wenyewe kuhakikisha kwamba vinawatendea wagombea wote haki wakati wa kufuatilia kampeni hizi. Kazi sio ndogo, kwani kuna wagombea kadhaa ambao wamekuja kulalamika kusema kwamba vyombo vya habari havijawatendea haki. Kituo cha televisheni cha NTV Uganda ni mojawapo ya vituo vilivyopata malalamiko kutoka timu ya mmoja katika wagombea urais. Informally, there are people or people around the party have said, kuna watu ambao wametuambia kwamba hawajafurahia namna mgombea fulani au fulani anapewa kipaumbele na chombo chetu cha habari wakati wa kampeni. Mathalani, kutokana na idadi kubwa ya watu waliojitokeza kwenye mikutano ili hali hawaonekani. Na hiyo imetupa wasiwasi kama chombo cha habari. Lakini hiyo itatusaidia pia kujiangalia kwa undani ili tuone tunavyofanya kazi. Na si ukweli, baada ya kuangalia picha za video tunaona kwamba tumewatendea haki wagombea wote. Tume ya uchaguzi imeandaa kuweka hadharani mwisho wa wiki hii taratibu zinazofaa kufuatwa na vyombo vya habari vyote wakati wa kampeni. Kazi sasa ni kujaribu kuhakikisha vyombo vya habari vinaendelea kuwa na uhuru wake kiuhariri, lakini pia kupata radhi ya wagombea urais wakati kampeni zinaendelea. Bado kuna zaidi ya miezi miwili ya kampeni hadi siku ya uchaguzi tarehe 18 mwezi Februari mwaka ujao. Mpaka wakati huo, uhusiano kati ya vyombo vya habari, timu za kampeni za wagombea na tume ya uchaguzi utakuwa muhimu sana. Kasim Kaira, Azam News, Kampala.